Ni katika kijiji hiki cha Okanya Lubanga hapa eneo bunge la Matungu, ambapo taharuki imetanda miongoni mwa wakazi hapa, baadhi wakidai kuwa ni kufuatia kifo cha mwenda zake aliyefariki hiyo jana, wa kijana wa miaka 23 anayedaiwa kuwa alikuwa amesafiri kutoka jijini Eldoret anakofanya kazi, na alikuwa amepitia kwa ametembelea jamaa zake Bungoma na baadaye akakuja hapa nyumbani. Tuliwaachana na mtoto akaenda Bungoma kwa ndugu yake. Sasa ilifika jana wakanipigia simu wakaniambia mtoto ni mgonjwa. Nikasema acha nitoke kwa kasi kwanza ndio nitafute pesa nitume upeleke kwa hospitali. Saa kidogo kutoka hivi ndio nitafute pesa nikapika simu yake yenyewe kutaka kujua ni ukweli. Kupika simu inalia, shemeji yake ashike na analia. Na ile mlio yenye alikuwa analia ilikuwa mlio mbaya. Ina alivyotoka Eldoret alikuwa anaonyesha dalili zote alikuwa mgonjwa? Hapana, alikuwa mzima kabisa. Mzima afya yake kabisa. Kuna hata mahali penye ilikuwa inamuuma. Kulingana na familia wanasema kuwa hakuna afisa wa polisi yeyote aliyefika pale au maafisa wa afya, na hivyo basi wenyewe wakalazimika kumchukua mwili wa mwenda zake baada ya kukaa pale masaa kadhaa na kuleta hapa nyumbani. Kulingana na wao wanasema kuwa kulikuwa na taharuki, wengi wakisema kuwa labda pengine kifo chake kimetokana na maambukizi ya virusi vya corona, ukipenda COVID-19, lakini wao iliwalazimu wao kuchukua ule mwili na kuleta hapa nyumbani. Hata tu dalili yoyote tu ya magonjwa, hata kusema anaumwa hata na kichwa ama anaumwa na nini, hajasema. Jamani strong tu. Tukamuuliza ani polisi waweze wakakuja kubeba huyu jamaa? Akasema nimewaambia muelewane nyinyi Bungoma wenyewe. Kweli assistant chief alikuja wa mnami. Alikuja. Baada ya kukuja akasema songani kando. Hii ni corona. Na kweli tuko na uchungu, bonyeja gonjeka dalili yote ya kugonjeka. Akasema songeni kando, akasukuma watu kabisa. Baadaye akachukua simu akaanza kupiga. Akasema akapigia maafisa, akawaambia kuna mtu amekufa kwa boma la mtu, lakini amekufa corona. Dalili yake inaonyesha corona. Kama ingekuwa corona, sasa iwe boma mzima, tutafanyaje? Hamwezi wenyewe kukuja kuchukua hata kama hiyo ni makaratasi, mfunge boni na mpeleke kwa mocha rama, mulete muzike vinyi mnazikanga. Ni maandalizi yanayoendelea kwa sasa kumpatia heshima za mwisho mwenda zake. Kwa sasa katika hii familia ama katika hili boma tangu tulivyofika hatujaona afisa yeyote wa polisi, la kwa muda mchache tuliopita tumeona maafisa wa afya wakiingia, na sasa sijui kama iwapo kila mmoja atafanyiwa uchunguzi.